hiki mumeweza kupimwa hapa na madaktari, muone ya kwamba kila wakati tuko na environment nzuri. Naibu wa rais kila asubuhi huwa anaamka nyumbani na anatembea. Hata wewe pia utafute uwe disciplined person ambaye unaweza kuchunga maisha yako. Kutembea, unaweza fanya kazi, unaweza chunga usikunywe pombe. Nashukuru our county commissioner na sub county commissioner. Naibu wa rais, hapa sub county yetu pombe imeenda chini sana. Na umeona machifu wako hapa. Tunapigana nao. Naunga serikali mkono sana. I want to say this for the last. Huyu mzee ambaye ameketi hapa mbele yetu, Rigiji. Hii serikali tuko naye kwa sababu alisimama na sisi kidete. Mwaka kaleta. Kama kuna mtu ambaye alitezwa na ile serikali iliyopita ni yeye. Na yeye ni mtu wa kusema ukweli. Na yeye ni mtu wa kusema bila uoga yote. Watu wa Tinde, watu wa Kenya. Zawadi ambaye tutampatia huyu naibu wa rais na serikali ya William Ruto ni 100% support. 100% support. Au namna gani? Anaelele. Ote mpango wake. Mbolea ambaye sasa serikali imesubsidize from 7,000 to 2,500. Amewekea wewe 5,000 kwa mkono, kwa mfuko. Wapi ya nduri ya Rigiji hapo? Kahawa je iko namna gani? Yeye ndio kiongozi ya kahawa. Bwana naibu wa rais, viongozi wamesema hayo mengi. Hapa chini tuko na factories ya miwa ambaye wakulima wako na reas, wafanyakazi ya Morodi Chemelil hawajapatiwa mshahara. Mimi najua serikali yako inashughulikia. Na nikimalizia, I want to thank your government most sincerely for the appointment of PS2 na Head of Public Service Bwana Felix Kosge. Kazi ambaye mheshimiwa Tuma amefanya hapa na serikali ya Kenya Kwanza ili mchezo huu ifaulu. Mungu tu peke yake atabariki serikali na PS na Ministry of Sports. Watu wa Mbeere Public Service. Hatutasema maneno mengi. Hawa watu wa mlima hii Rigiji ni watu ambaye wako na shida tu moja. Kama wakipata hata mapolisi, mwanajeshi kidogo kidogo kwa hii mlima yao hii. Wapate vijana 2-3 kwa ile mlima ingine, hapa wangapi, tafurahi kama watu wa Kiptawa na Nulele. Kiketu usake kake kake na kuwa tamudu ita na Nule. Omi omye, anashukuru wazee ambayo umakutana na hawa hapa. Wameweza kutusaidia na wameweza kufanya hii mchezo kifaulu sana. Kwa hayo mengi, wacha sasa nimkaribishe kama na wetu, aendeshe program kutokea hapo. Wapi nduri ya kama na wetu? Winjit mwenyewe, kumbwa hoji, halia. Pia makofi Winjit. Haya, karibu Winjit, karibu.